Karibu tena mtazamaji, hii ni TV Magharibi unayoitazama. Tukisukuma mbele huku vyama vya kisiasa nchini vikiwa katika harakati ya kuanzisha mfumo wa kubuni mrengo na kuwa na vyama vichache, huenda hali hiyo ikakumbwa na pingamizi kutoka kwa baadhi ya wanasiasa ambao wamepuuzilia mbali pendekezo hilo, huku muungano wa vyama vya Jubilee vikiwa mstari wa mbele kuvirai vyama vya TNA na URP kuvunjwa na kuundwa kama chama kimoja. Kwa taarifa hiyo, tunaungana na mwanahabari wetu Masi Nandoli.